Machakos kwenda kukutana na rafiki yake. Mnamo Jumapili saa 11 alfajiri, baba yake alipokea ujumbe kutoka kwa nambari ya simu kitisha shilingi 500,000 za kukomboa mateka ndani ya masaa 24 ili aweze kuachiliwa, kwa maana ya additional 500,000, kwa maana ya alitekwa ili aweze kuachiliwa. Taarifa familia ilisema hivyo, lakini pia alisema kwamba familia ilipiga ripoti hiyo kwa polisi na uchunguzi ukaanzishwa, huku familia ikipokea jumbe mbili zaidi ya kutaka ilipe fidia. Lakini kinachoshangaza familia ni kuwa walituma jumbe hizo hawakuwapa maelezo zaidi au nafasi ya kuweza kuilipa. Familia haikupata maelekezo zaidi ya kuhusu fidia hiyo au nafasi za kulipa. Zaidi ya hayo, baada ya matakwa ya kulipa yalitolewa akiwa ameuawa tayari, aliongeza hiyo taarifa pia msemaji familia. Alisema familia imehuzunishwa sana na mauaji haya ya kikatili ya binti yao. Baada ya kutafuta kwa uchunguzi kila mafanikio kishirikishwa DCI, tulimtambua mtoto wetu kuwa msichana aliuawa kikatili asubuhi ya Jumapili karibu na Thika Road Mall TRM Januari 4. Tunaamini alishawishiwa na muuaji wake ambaye pia alijaribu kupora pesa kutoka kwa familia yake hata baada ya kumuua. Hivyo ndivyo ambavyo wanasema. Lakini Dr. Mutea alisema familia imevunjika moyo kwa kumpoteza Waeni, na hasa ukatili wa mauaji haya yaliyofanyika. Wazazi wake, ndugu zake na familia yake yote bado hatujakubali tukio hilo la kusikitisha. Binti yetu Waeni alikuwa msichana mwenye akili na mwerevu kupita umri wake. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza tukasema. Binti huyo, na habari picha hapo unaweza kuona kwenye video hiyo, binti ambaye ni habari picha. Kwa hiyo picha tu ndio binti huyo ambaye anazungumziwa hapa, unaweza kuona picha yake hiyo au picha zake hizo. Waeni mwenyewe ndio huyo sasa. Kwa ni binti mdogo kwa kuna umri wa miaka 20 tu, na hayo ndio ambayo yanaweza kutokea na mauaji kikatili kwa kweli. Mnamo Jumatano wapelelezi wanachunguza mauaji hayo ya kikatili, walisema hivyo. Wanazuiliwa kushukiwa, washukiwa tatu wanazuiliwa. Nao Jumanne, mwanaume anayeaminika kuwa mshukiwa mkuu wa mauaji haya, msichana huyo alinaswa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta JKIA alipokuwa akikaribia kuondoka nchini huku akiibuka kuwa mwathiriwa na aliyemuua walipatana katika mtandao. Polisi waligundua kuwa nambari ya simu iliyotumiwa kukodisha chumba hicho ilitumiwa eneo la Ruaka siku 4 kabla ya mauaji. Washukiwa wengine wawili walikamatwa na wanaendelea kusaidia polisi katika uchunguzi. Majirani wa nyumba hiyo ya mauti waliohojiwa na wapelelezi kubaini iwapo walisikia au walihusika kwenye lolote au walisikia zile kelele zozote zisizo za kawaida. Lakini inashukiwa kuwa muuaji alitumia stakabadhi rush kusajili laini ya simu kwa jina la marehemu, kisha akaitumia kukodisha chumba hicho ili asigunduliwe. Polisi wanashuku kuwa waliomuua walimpa mwathiriwa dawa za kulevya kabla ya kukata mwili wake ndani ya bafu katika chumba hicho. Tunashuku kwamba muuaji alimpa mwanamke dawa za kulevya kabla ya kumuua. Hili lilitokea ndani ya bafu ya nyumba hiyo aliyokuwa amepanga. Duru zinahusika na uchunguzi zilisema kusudi la waliomuua kutoweka na kichwa chake halijabainika bado. Kusudi hilo bado halijaweza kubainika haswa nini wameweza kulenga wauaji. Hivyo ndivyo ambavyo tunaweza tukakamilisha hiyo taarifa. Lakini taarifa nyingine tuliokuwa nayo mkononi siku hii ya leo ni kumhusu waziri wa elimu Ezekiel Machogu. Ameshangaa kusikia uvumi kwamba kuna mvulana ambaye alijaribu kumvamia alipofika akamfunika kwa mvuli.
mjini Muranga mnamo Januari 15 mwaka 2020.